wakingojea matokeo ambayo wengi wamekuwa wakiwa na fikra mbalimbali kuhusu wale ambao walikuwa wanagombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Bonjari. Sasa matokeo yashatoka wazi. Kuna wale ambao wamesaidia wengine kukampeni, kuna wale ambao wamefaulu kama OIMEKE Pafel ambaye alikuwa anawania kiti hicho cha ubunge kupitia kwa chama ama tikiti ya chama cha ODM. Hizo ndizo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia ama zimechapishwa katika magazeti zetu siku ya leo. Edwin, naam, karibu sana. Shukran. Najua kuna wale ambao wamekuwa na matarajio tofauti. Kuna wale ambao walikuwa wananiambia kwamba Fidel, najua Bonjari ndio kwamba Kisii ishakuwa sasa ODM zone. Kisii ilikuwa ODM zone kutoka kitambo, ni ile unajua UDA kidogo ni kama walikuwa wanasema ni testing waters, waangalie kwamba kidogo kiongozi wao how popular is. Lakini mimi ningeambiwa kwamba Fidel, toa maoni yako kuhusu uchaguzi ambao ulitendeka hapo jana katika constituency ya Bonjari. Ningesema kwamba huko kwa huru na haki. Mbona wananchi walijitokeza wakapiga kura, lakini ile intimidation ilikuwa pale. Intimidation inakuaga tu, kumbuka ni siasa, huko si kanisani. Lakini sasa unajua kuna ule mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Nyamira anaitwa kama Jerusha Mumanyi. Naam. Alifika pale. Actually wale wanasiasa ambao ni wafiama kama UDA na ODM hawakutakiwa pale hata mmoja. Maagenti wa UDA na ODM walikuwa intimidated very mbaya sana. Lakini yule mama, wale wa Jubilee walikuwa wanahitajika pale, walikuwa wanatembea vile unataka, unazuru kwenye unataka, kwa sababu wasema kwamba ni deep state. Nisikia hiyo jina ikitumika sana pale. Lakini all in all kiongozi aliweza kuchaguliwa na ndo huyo atakayehudumia wananchi. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye meza yetu ya magazeti leo hii. Tunaita leo magazetini. La kwangu hapa likiwa The Standard. Waweza niita Edwin Moka. Kwa kwamba ni Fidel Omoshogen ndani ya AGRFM. Upande wa YouTube tuko live. Unaweza enda pale, like, subscribe to our YouTube channel, na pia unaweza tuachia comment yako papo hapo, utuambie kwamba unatutazama kutoka wapi, unataka ujuzwe kutoka wapi. Sema nazi. La kwangu ni Fidel Omoshogen. Nianze na ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Taifa Leo, pale ambapo anasema kwamba kijana mdogo atuiko kazi ya ugavana wa kaunti ya Wajiruni, kijana mwenye umri wa miaka 26. Yo umemzidi kwa umri. Umemzidi kwa umri. Uongozi haifuati kimo. Wanasema kwamba yeye ndiye ameandikisha historia kwa kijana mdogo nchini tangu tuzi uanze 2013 kuwa gavana. Kwa hii ni baada ya gavana wa Wajir kufutwa kazi ama kusimamishwa kazi kwa tuhuma za utumizi mbaya wa ofisi, kutumia vibaya mali ya umma na mengineyo. Hapo jana huyu kijana aliweza kuapishwa na akawa gavana mteule katika akaunti hiyo ya Wajir. Wanasema kwamba serikali yaandaa kesi ya kupinga uamuzi wa kuzima BBI, ni ukurasa wa pili. Pia kijana huyo mdogo kuwa gavana ni ukurasa wa pili. Katika ukurasa huu wa pili pia atazungumzia matangazia taarifa ambayo anasema kwamba mbinu chafu zatumiwa kutatiza wagombeaji wa vyama pinzani kwenye uchaguzi mdogo wa Bonjari na uchaguzi zingine katika kaunti ya Nyandarua pale Juja. Wanasema kwamba njia ambazo zilikuwa zinatumika hazikuwa njema, zilikuwa njia ama mbinu chafu. Wanasema kwamba Jubilee yacheza ngware, jaguzi ndogo. Ngware. Yacheza ngware. Ngware ni Kiswahili. Sheng. Katika ukurasa wa pili pia wanasema kwamba maafisa wa KDF wahofiwa kuuawa kwa bomu katika kaunti ya Lamu. Wanasema kwamba kuna picha ambayo imechapishwa huku. Wanasema kwamba kuna mwanaume aliye na kuna mwanaume ambaye kuna koti chekundu huku. Wanasema kwamba alikuwa anafahamiwa na wanaume ambao wanajiita kama Men in Black. Walikuwa wamesafirishwa katika gari moja matatu moja kutoka Nairobi ili kwenda kuitarafiana na uchaguzi mdogo katika uchaguzi ambao ulikuwa unaandaliwa katika wadi ya Aruli hapo jana.
katika kaunti ya Nyandarua. Katika ukurasa wa 3 wanasema kwamba gavana 23 katika hatari ya kutimuliwa afisini. Katika ukurasa wa 4 wanasema kwamba wakazi walia bandari Kianza kufanya kazi. Hayo tu ndio yameangaziwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Taifa Leo. Naam, ukurasa wa mbele wa gazeti langu hapa The Standard, mwanzo tunaangalia ni ya OIMEKE tu yanaangaziwa hapa. Wanasema kwamba ODM's OIMEKE leads in Super Tuesday polls. Anasema hapo kidogo aliongoza akifuatiwa na yule wa UDA. Hayo tunaenda kuiangazia kwa kina katika ukurasa wa 4. Vile vile kuna watoto ambao wanalilia mamake aweze kuachwa huru baada ya kupatikana kwamba kidogo alihusika na kifo cha baba yao. Walimu wote walikuwa walimu wakuu kwenye shule mbalimbali, na vile vile kuna uwezekano kwamba waliweza kuhusika kwa kifo cha baba yao, lakini wanasema kidogo aweze kuachiliwa. Tutaangazia katika ukurasa wa 10. Vile vile tunaona hapa wanasema kidogo ukurasa wa 6, 7, 8 wanaangazia jinsi jam inakuanga, kunakuwa na msongamano zaidi pale CBD Nairobi. Kwa hivyo watu kuenda kazini, kutoka kazini inakuwa ni muhali kabisa. Lazima you fight ndo ingie kwa gari pengine uweze kufika kwako. Vile vile United States of America wanaenda kutoana chanjo milioni 20 kuja hapa Kenya. Ni hayo yote yameangaziwa hapa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti langu la The Standard. Unajua wanasema kwamba Jubilee ilikuwa inacheza rafu. Lakini katika ukurasa wa 2 wanasema kwamba serikali yaandaa rufaa ya uamuzi. Huyu mwanasheria mkuu wa serikali Kihara Kariuki jana aliondoa ombi alilowasilisha hapo awali katika mahakama kuu kusitisha uamuzi wa rufaa ama wa kufutilia mbali mchakato mzima wa BBI. Bwana Kariuki alisema kwamba atapeleka moja kwa moja ombi hilo katika mahakama ya rufaa. Kumbuka kwamba siku moja baada ya majaji 5 kutoa maamuzi kwamba Kisii inafaa ama uamuzi wao kwa mwema. Sasa huyu mwanasheria wa serikali anasema kwamba atapeleka malalamishi yake moja kwa moja katika kesi ya rufaa kusungumzia kesi hiyo. Katika ukurasa huu wanasema kwamba Jubilee yazua rafu, tumesungumzia hayo. Wanasema kwamba baadhi ya wanachama wa Jubilee kama Edwin Sifuna na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kisii Janet Ongera walikuwa wamelazimika kuenda mafichoni baada ya kutemwa na kufukuzwa na walinda usalama ambao kwa wanaangalia jinsi kura zilikuwa zinapigwa katika eneo hilo la Bonjari. Katika ukurasa huu wa 2 wanasema kwamba kuna huyu kijana mdogo ambaye anaitwa kama gavana mpya wa Wajir, anaitwa kama Ahmed Mukta. Huyu ni gavana ambaye aliapishwa hapo jana kuwa gavana akiwa na miaka 26 kutoka kaunti hiyo ya Garissa. Hii ni baada ya aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo kusimamishwa kazi. Hayo tu ndio yameangaziwa katika ukurasa huu wa 2 na 3. Na wanasema kwamba gavana au magavana 23 katika hatari ya kuadhibiwa kwa utumizi mbaya wa ofisi. 2 na 3 kwa gazeti la Taifa Leo. Ukurasa wa 2 hapa The Standard tunaangazia historia kidogo, ambapo tunaenda kumwangalia chifu mmoja wa Kibwezi katika miaka ya 1891. Hiyo miaka pale ambapo kulikuwa na wazungu ambao walikuwa wametoa pale Kibwezi. Kidogo walikuwa wamefurahishwa na mandhari ya Kibwezi, ingawaje walikuwa wameambiwa na wakubwa wao kuwa wangekuwa pale Dagoretti. Kidogo akaweza kubadilisha mwenendo ama njia yao route na kuingia pale Kibwezi. Lakini hapo Kibwezi tunaambiwa kulikuwa na chifu mmoja pale na huyu chifu alikuwa na ule uwezo wa kuroga mtu. Alikuwa na uwezo wa kutumia nguvu zake, supernatural powers, kuwaroga. Kwa hivyo wazungu hao walikufa mmoja baada ya mwingine hadi wote wakaangamia kwa sababu alikuwa na zile nguvu zake za kipekee za Kiafrika. Akiwemo alikuwa nani? Alikuwa kama Chief Kilundo. Alikuwa anaitwa Chief Kilundo by the way. Aliwaoa karibu Scott Watson, Mbui Nzau pale Hill, akaoa watu wengi kabisa kutokana na nguvu hizo zake katika miaka hiyo ya 1900 hadi wakati Watson ndiye alikuwa wa mwisho kabisa, ndo mzungu wa mwisho kabisa kuiaga dunia, na kidogo aliweza kuambia watu kwamba wasiweke rekodi ya Kibwezi manake ilikuwa na hofia zaidi. Na hata picha iliyochukuliwa katika miaka 1900
tunaangazia kuna watu ambao ni mamishonari ndio walikuwa pale nje ya nyumba na wamestaajabu zaidi, wako na uoga zaidi, manake walikuwa wanahofia huyu Kilundo na nguvu zake pengine wanaweza angamia. Kurasa wa 3 tuangazie Stella na Freshly Mwampuri ambayo waliweza kupatiwa ofa na Kenya Airways kwenda pale Mombasa ili pengine kupungia hewa na kula happy kidogo. Aliwaambia kwamba ni some decades right now, so lazima waende washerekee kidogo, at least waweze kusahau. Hapa ndio Freshly Mwamburi aliweza kufunguka na kusema kwamba kidogo Stella yupo. Ilikuwa ni hadithi ya kweli ama ilikuwa wimbo ulikuwa based on true story? Bado wapo na Stella. No, anasema kwamba Stella yupo mtandaoni. Lakini sasa zile jitihada za yeye kuongea na Stella, huyo ambaye anamtazama hapo ndiye Stella. Huyu ni bibi yake sasa Freshly Mwamburi. Kwa hivyo amesema kwamba ingawaje vituo vya habari wamejaribu sana kumfikia Stella, amekataa, amesema hataki mambo kuzungumzia kuhusu Freshly na amesema kidogo ni vyema manake alikuja akaoleka tena. Kwa hivyo ana familia na kidogo hataki zile mambo mengi tu. Vile vile tunaona hapa bibi yake Freshly Mwamburi anasema kidogo ingawaje Stella alimtenga mumewe wakati sasa hivi ako na yeye, kwa hivyo hamna shida, hamna tatizo, sasa ni wake. Katika ukurasa huu wa 4 wanasema kwamba kuna watu 3 ambao walitiwa mbaroni na kupelekwa kisimbani kwa kupatikana na pembe za shilingi milioni 1.7 Ukurani katika kaunti ya Samburu, katika kaunti ya Kisii, Kajiado. Ni vilio barabarani katika barabara duni, wakazi wanalilia barabara duni katika maeneo hayo. Katika kaunti ya Kisumu wanasema kwamba shilingi milioni 9.1 zitakuwa zinakusanywa kutoka kwa waendeshaji bodaboda. Kutoka kaunti ya Migori wanasema kwamba mbunge ataka taarifa kuhusu mwana blog aliyetekwa nyara mwezi mmoja uliopita. Hayo tu ndio baadhi ya yale ambayo yameangaziwa katika ukurasa huu. Katika ukurasa huu wa 6 ni habari za Afrika na dunia, huku rais wa Marekani Joe Biden anasema kwamba ama sasa ameamuru ama anataka serikali ya Israel isitishe mashambulio Gaza. Kuna vile vita ambavyo vinaendelea kati ya Waisraeli na Wapalestina. Mnakumbuka jana wakati tuliangazia wakazi wa Mombasa walikuwa wanaandamana kuhusu mauaji hayo. Kuna watoto ambao wameuawa, watoto 39 kufikia sasa. Sasa hivyo rais wa Marekani Rais Biden amesema kwamba Israel iweze kusitisha mauaji hayo. Katika nchi ya Nigeria wanasema kwamba kuna 4 ambao wameuawa katika shambulio Nigeria, huku wanasema kwamba Rais Macron awapokea viongozi kujadili ufadhili wa kifedha Afrika. Hayo ni baadhi ya yale ambayo yameangaziwa katika ukurasa huu wa 6 na 7 gazeti la Taifa Leo. Naam, asante sana. Tuangazie ukurasa huu wa 4. Ukurasa wa 4 hapa tunaangazia yale yaliyotokea hapo jana pale ni wapi pale? Bonchari. Tunaenda kuangazia jinsi ziliweza kupigwa kura hizo kuchukulia mwana ODM ambaye ni OIMEKE kuchukua uongozi. Mengi yashazungumziwa kuhusiana uchaguzi ule kidogo. Wana ODM uliona pale Ongwae ambaye ni gavana wa Kisii akisema kidogo Matiang'i aache ni kama alimuinsult, akasema kidogo aache mambo mingi manake yeye ni mtu ingawaje ako pale juu haezi tumia askari vibaya. Mengi aliweza kuzungumziwa na kidogo ukiangalia Nyamira na Kisii ni kama kuna tofauti ya uongozi. Manake ukiangalia Amos Nyariboya alisema kidogo askari wako na command yao. Askari wako na nguvu zao wenyewe, wanaweza fanya mambo, si necessarily kwamba wakianza kufanya jambo lazima limetumwa na Fred Matiang'i ambaye ni interior. Kwa hivyo tunaangazia hapo kidogo kuna tofauti kidogo. Lakini kutokana na uchaguzi huu wa jana tunaona kwamba OIMEKE ndiye alikuwa wa kwanza na kura 7141, alifuatiwa na yule wa UDA ambaye ni Mother Teresa Kibitutu ambaye ni bibi ya mwenda zake Oro Oyoka ambaye alizoa kura 6595. Akafuatiwa na yule wa Jubilee Zebedeo Opore ambaye alipata kura 6400
86. Hayo yote yaliendelea ingawaje mengi yashazungumziwa. Wajua hapa kidogo wanapimana nguvu. Ingawaje unajua tunajua kwamba Nyanza ni region ya ODM. Ni base ya ODM kidogo. Kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa shachukua mizizi. Ndio nikuulizie tu swali. Kuna wakati ambapo naibu rais William Samoei Ruto alikuwa na mazungumzo na Jelas. Sio kama uliaita sama mazungumzo. Kuna mmoja ambaye alimuuliza kwamba hivi vyama vingine, unajua chama cha UDA ambacho kinahusishwa na naibu rais kimekucha mbio sana. Sijui kama unaweza linganisha chama hiki cha UDA na NC. Huwezi. Ni kipi ambacho kimepata umaarufu zaidi? UDA imepata umaarufu zaidi. Naam. Ndiye alikuwa anaambia Musalia Mudavadi kwamba akisimamisha hata mwania wadi katika kaunti ya Mombasa asitarajie kushinda. Kuna uwezekano, lakini unajua ukiangalia kidogo sasa hivi they are testing the waters. Kuangalia kidogo umahiri wao, wakiangalia kidogo wamejulikanaje, as in how popular their party is. Unajua kidogo hapa siku za zamani uchaguzi umeopita kidogo ODM ilikuwa inasemekana sana, ingawaje mwaka wa 2017 ODM haikupata mbunge hata mmoja kutoka Gusiland. Ni wachache sana waliokuwa pale. Tunaangazia kwamba kidogo wanataka kuangalia ni nani sasa. Unajua Raila akona sisa na hapa Nyanza, lakini vile vile tunaangazia hapa sasa kidogo tunaona kwamba UDA pia imeanza kulemaza ile mizizi kidogo inaingia. At the same time kulingana na gazeti la The Standard hapa wanasema kwamba wajua Matiang'i kidogo pia ananyemelea uongozi. Huenda kidogo akona azimio la kuwa kiongozi wa nchi hapo miaka ijayo ama siku za halafu. Kwa hivyo kidogo ni kama pia anataka kuangalia kidogo hapa ni kwake, lazima akona say, unaona. Hivyo kidogo unajua hawako wanataka kuwa na muaniaji kutoka chama cha Jubilee, lakini Matiang'i akajiingiza pale kidogo late hours hivi, ndio hivyo wakasema kwamba they are imposing Zebedeo. Kwa hivyo ni kama wanataka kuangalia nani mzito baadhi ya hawa watatu. Vile vile pale Juja yote yalitendeka vyema, ngawaje kulikuwa na vurugu kidogo, lakini tuliona kwamba watu hawakujitokeza kwa wingi sana majira ya asubuhi na adhuhuri. Watu waliweza kusongamana kidogo majioni baada ya pengine kutoka kazini, maana walisema kwamba watu wengi pale Juja ni wanafunzi ambao wapo shuleni, na vile vile kuna wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi kwenye maua and stuff. Kwa hivyo uchaguzi ulifanyika vyema, lakini watu waliweza kujitokeza hasa majira ya jioni. Nani ambaye alikuwa mshindi? Hapa hata sijaangalia mshindi hapa. Naona hapa kulikuwa na Justus Mbithi ambaye hii ni kituo. Ngoja kidogo nitawaarifu. Katika ukurasa huu wa 8 wanasema kwamba sasa serikali ivuvue ajenda ya chakula nchini badala ya kupigia debe BBI, Raila afaa kuangazia 2022. Hayo ndio yameangaziwa katika ukurasa huu, akisema kwamba mwanasheria mkuu Kihara Kariuki avutwe kwa utepetefu. Huo ni ukurasa huu. Kuna kijana mmoja kutoka maeneo ya Yata iko katika kaunti ya Machakos. Kijana huyu alimwoa binti ambaye alikuwa amepachikwa mimba. Sema kwamba alishangaza wengi pale ambapo aliamua kumwoa binti ambaye alikuwa amepachikwa mimba na kijana mwingine. Akashangaza watu wengi sana katika eneo hilo. Ingekwaje? Watu walishangaa kwamba mbona umwoe mtu ambaye ana mimba, bado mimba ni kubwa umeiona na si wewe ulimpachika. Itakwaje? Alikuwa amewashangaza wengi. Hayo ndio yameangaziwa katika ukurasa huu wa 8 na 9. Katika ukurasa wa 10 ni barua ambazo wa Kenya tofauti wameweza kuziandika, moja yao ikisema kwamba tukumbuke wahudumu hawa ambao walikuwa wametoka katika nchi za mataifa ili kuweza kuboresha huduma za afya nchini. Wanasema kwamba Amerika ispendelee Israel. Wanasema kwamba hivi vita ambavyo vinaendelea kati ya Israel na Wapalestina, hasa rais wa Marekani Biden ashajiingiza kati akisema kwamba vita hivyo viweze kusitishwa. Wanafunzi wasurure ofyo. Huo ni ukurasa huu wa 10 ambazo ni taarifa tofauti kuhusu wa Kenya ambao wanatoa maoni yao. Ukurasa huu wa 11 ni lugha na elimu. Ukurasa huu wa 12 ni lugha na elimu. Hayo tu ndio yameangaziwa katika ukurasa huu.
Naam, tuende moja kwa moja hadi ukurasa wa 10, manaka haya mengine sijaona ya kutufaidi. Hapa tunaangazia mitihani anuai ambayo ilifanywa ya KCSE, na kuna zile shule ambazo zilizoa alama ya juu zaidi kuliko zingine, kama shule ya Alliance High School, kuna Kapsabet, kuna Maranda High, kuna Machakos Girls, Makueni, hayo yote. Kwa hivyo walimu wameweza kuulizwa ni nini, what is the magic there. Wanasema kidogo mbali na maombi, wanakuwa na nidhamu ya hali ya juu, vile vile kuna teamwork, kufanya kazi kwa pamoja. Vile vile wanasema kidogo kuna wale walimu ambao wanawaachia wanafunzi kwamba watende kazi zao wenyewe, lakini kidogo haifai, manake they should be monitored every now and then ili waweze kuangalia jinsi wanafanya. And then kuna timely syllabus coverage, kwamba ule mtaala wa elimu syllabus waweze kuimaliza mapema kidogo. Vile vile kuna benchmarking, wanatoka kidogo, wana break ile monotony from one school to another, kuangazia ile shule yenye pengine inafanya vyema kidogo katika eneo fulani, wanaenda pale unaangalia how they do their things. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya siri ambazo wamezitoa, mbona wanafanya vyema zaidi. Ukurasa huo vile vile kuna yule mwalimu wa Kiru Boys Principal Solomon Mwangi aliweza kuuliwa, pengine wakasema tuhuma zinasema, maduru za kuaminika zinasema kwamba Ikasiri Girls Principal ambaye alikuwa bibi yake ndiye aliweza kumuua, na kwa mahakamani ni kama kidogo walikuwa wanaongojea pengine anaweza kuhukumiwa kifo, lakini watoto wake ni kama wameingia pale, wanaomba koti ama mahakama iweze kumruhusu mama yao aweze kurejea nyumbani, manake hana chochote au usikani na kifo cha baba yao. Ingawaje wanataka haki tendekee baba yao, na wanasema kwamba wanammiss ama wanamkosa rohoni zaidi, kidogo wanasema kwamba mama yao hausishwi in any way na kifo cha baba yao. Ukurasa wa 11 hapa tunaangazia kidogo One Kenya Alliance. Sasa hivi wanaangazia kuihalalisha. Na unajua One Kenya Alliance ni chama ambacho ama ni muungano ambayo uliunganisha Amani National Congress, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Baringo Senator Gideon Moi, na vile vile kuna yule wa Ford Kenya ambaye ni Moses Wetangula. Kwa hivyo wanataka kuhalalisha muungano huu ili waweze kuungana kabisa, watengeneze nguvu moja ili waweze kupigana mambo ya uchaguzi mwaka 2022. Katika ukurasa huu wa 14 na wa 15 ambao ni kurasa za mwisho katika gazeti la Taifa Leo, wanasema kwamba kuna paka ambaye yupo pale Mombasa. Paka huyu ni paka mweusi. Sasa huwa akija katika boma lako huwa anakuja na visirani. Analeta shida katika mtu anayesapata accident, mtu anayesakufa, anasafariki akija katika nyumba yako. Wengine wanasema kwamba paka huyu ni jini.